mfumo, msikubali kupangwa. Hiyo ndio namba 1. Namba 2, mnaona huyu jamaa jana juzi alitangaza ati anaongeza maaskari mshahara, ndio maaskari watupige tarehe 7. Tuko na wao maaskari wale wale. Tutapambana na wao. Wao. Tutapambana na wao. Na sisi hatuwezi banduka. Sisi hatuwezi kushwa. Nataka niambie Ruto. Ameongeza maaskari mshahara, alafu anaita mkutano usiku pale KCC, anataka kukopa kwa ajili ya maaskari fedha ili awaongezee. Mimi naambia Ruto, wacha ujinga, wacha ubati, wacha uongo. Tuko na wewe tarehe 7, tutapambana na wewe, tutaungana na wewe, wale utaua uwe, wale utabaki watabaki. Sawa sawa. Amesaliti baba, MCA amesaliti baba, akionekana mawe zimejaa, piga mwe mawe. Auwezi kuja unadangia koti ya baba, lakini unataka kiti ukipata unamea pembe.